Ultimate Prize. That will be referring to the people's case. Kuna kieni kutishwa. Kuna kutishwa. Tarehe 20. Tutaonana wao ana kwa ana. Maji hizi zinaendelea kuchini, lakini mimi binafsi nadhani kwamba ni video ambayo iko edited ama ni mtu ameweza kuedit hii video na akaweka sauti ya watu wakisema UDA na wengine wakisema kwamba Ruto. Nadhani hiyo ni zile video ambazo zilikuwa wakati wa siasa ama wakati wa campaign ndio mtu amechukua na akaedit, kwa sababu sidhani kama watu ambao walikuwa wanasema UDA, lakini watu ambao tumeona hapo karibu na Raila Odinga walikuwa wameshika sufuria kumaanisha kwamba walikuwa tayari kumunga mkono Raila Amolo Odinga na walikuwa wanalalamika kuhusu njaa. Lakini pia ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section. Unadhani kwamba hii video ni ya ukweli ama ni fake?